wenye wanakufa wafanye nini? Wakufe. Wenye wanabaki wataendelea na inchi. Simple. Haina full stop. Haya, wacha nikaribishe mkubwa wangu wa bunge ambaye wewe kijana ambaye ni minority leader wetu Mheshimiwa Opiyo Wandayi. Asante sana. Wana Nairobi oye. Azimio Tibim. Leo hii serikali yenyewe iko hapa ikiongozwa na President Rais Raila Amolo Odinga. Wangapi wamekubali kwamba serikali iko hapa chini ya Raila Amolo Odinga? La kwanza kabisa, mimi niko na salamu nimemaletea kutoka kwa wabunge, wabunge wa Azimio, wabunge wa bunge la kitaifa. Kwa wakati huu wengi wao wako kule Mombasa. La pili, niruhusu ni shukuru County Assembly ya Nairobi. County Assembly ya Nairobi ikiongozwa na Speaker Ngondi. Hao waheshimiwa wa Azimio wa County Assembly ya Nairobi walitufanyia heshima kubwa sana, kwa sababu sisi kule National Assembly tulishindwa kuchagua speaker kwa sababu wengine wetu walinunuliwa kama kuku. Lakini hao walisimama kidete wakachagua speaker kamili wa Azimio. Tuwapigie makofi. Baba, mimi nataka kuhakikishia kwamba hii msafari tumeanza, tunaenda mpaka mwisho. Na kama kuna yote yuko hapa na kuna uoga, atoe jamu. Sawa sawa? Atoe jamu na aende kando. Hii yakamkuja juzi ni kionjo tu. Nataka Jakaranda siku ya Jumapili ifurike na watu wenyewe waone. Na hata ile maandamano wamekuwa akiongea juu yake kila mara. Ile maandamano wamekuwa akitangaza kila mara inakuja. Na inakuja hivi karibuni. Kwa hivyo siku ya Jumapili tujitokeze tujaze Jakaranda. Na la muhimu. Katiba tuliyojipatia sisi wenyewe tukiongozwa na baba mwaka wa 2010 inatupatia ruhusa ya kukataa kutambua wewe. Si namna hiyo? Kwa hivyo vile baba ametuambia hatutambui wale wakora, sisi wote hatuwatambui. Hatuwatambui. Na kama kuna kiongozi yeyote kati yetu ambaye bado ana sita sita, bado ana yumba yumba, wananchi wenyewe waarushe kwa njia sawa sawa. Kwa hivyo wana machache ni washukuru, Mungu awabariki. Wacha nialike kiongozi wa chama cha Jubilee, katibu mkuu mwenyewe, Mheshimiwa Jeremiah Kioni.